Basi siku iliyosubiriwa kwa hamu na gamu imeshawadia, ikiwa ni tariki 4 mwezi ule ni wa 3 Kenya inapoamkia katika uchaguzi mkuu ambapo utaweza kuingiza serikali mpya katika mamlaka. Mimi nikiwa katika kituo kimoja cha kupiga kura katika eneo la Kibirai 44. Haya ndiyo niliyoweza kuwashuhudia katika picha ambazo zinazofuata. Na kwa hivyo naamini ya kwamba yeyote aliyokuwa akisubiri kwa hamu ameshaona yale yote ambayo alikuwa anakusudia na kutarajia. Maana wamejitokeza kwa wingi, kila mmoja akiwa na yule ndani ya moyo wake ni nani atakayempigia kura. Lakini cha ajabu ni kwamba ingawa sisi zote tuko na wagombeaji aina mbalimbali, kati ya miongoni mwao Mungu ana yule ambaye ameshamtia mafuta tayari, ambaye anajua kwamba ataongoza nchi hii. Na kwa hivyo wacha tuone moja kwa moja jinsi vile mambo ilivyokuwa katika kitu hiki tutakapokutana na watu aina mbalimbali, tukiwauliza maswali mawili matatu kutuelezea jinsi vile itakavyokuwa. Kwa hivyo naamini kwamba baada ya kila kitu, yule atakayeibuka mshindi tunamtakia kila laheri kuongoza wa Kenya kwa moyo mmoja na kuunganisha, ili tukaweze kuwa na amani na upendo na ufanisi, ndio uti wa mgongo wa taifa lolote. Asante. Ulikuja saa ngapi kwenye foleni hii? Nilikuja asubuhi ya kwanza saa 11. Nikaruhusu ya foleni ilikuwa ndefu. Yes. Lakini nikarudi nyumbani, nikarudi kwa saa 9. Mpaka sasa niko kwa foleni. Najaza nipige kura kwa saa imeisha. Na kulingana na saa wa uchaguzi mwenye pia nitapiga kura. Tayari nilikuwa kwa laini. Hasa matarajio yako, una matarajio gani baada ya kupiga kura? What do you expect maybe? Matarajio yangu ni ati yote ambaye atakuwa amechaguliwa, tutamshukuru kama sisi wote ni wa Kenya. Hakuna vita, hakuna kabila. Jina ni moja. Sisi wote ni wa Kenya. Okay, katika hali vile umeona ulipokuja asubuhi mpaka sasa hivi, hali ya anga na hali ya watu utulivu namna gani, kumekuwaje? Okay, hali ya anga ni kawaida vile unajua. Na hali ya watu ni nzuri, ni wengi tena zaidi. Yes. Lakini kulingana na mimi hasa, sawa sana maneno yote ambayo itatokea baada ya uko na anticipation gani ama uko okay, kitu gani unaona kwamba maybe inaweza kuwa improved in the future kulingana na vile umeobserve? Okay, kitu improved in the future, sio sisi lakini viongozi wetu ndio ambao utachagua, ni ambaye atatuwakilisha katika serikali ambayo inakuja. Na yule unayetarajia maybe umpigie kura ikiwa ata fail, what will you do? Itaaccept, takubali matokeo. Ni kiongozi jiote isipokuwa ni uongozi. Wote mmoja wao wote atarajia kuwa kiongozi. Good. I wish you a candidate the best of luck. Basi hivi ndivyo mambo yalivyokuwa kwenye kituo hiki, na vile umejionea watu vile wametoa maoni yao na matarajio yao, hivyo ndivyo kulivyokuwa. Kwa hivyo naamini kwamba muda usiokuwa mrefu tutakuja kujua ni nani aliyebuka mshindi kwa rais wa jamhuri tukufu ya Kenya. Ni mimi msimulizi wako Joseph Biayo. Msema kweli. Ni wakati mwingine tena mzuri katika historia ya nchi ya Kenya, ikiwa ni mwaka wa 2013. Ni kipindi ambacho tumeingia katika uchaguzi katika nchi yetu. Na tunaona kwamba tunapofanya uchaguzi, tunaona kama ni siasa ya kawaida. Lakini nataka nichukue hili jambo ya kwamba kupiga kura si kitu ya siasa, bali kura ilianza kwenye Bible. Unapoangalia kwenye kitabu cha Mithali, Biblia inasema ya kwamba kura ukata ugomvi kwa watu ambao wako na uwezo ama the mighty men.
Na ukinapoangalia katika hiyo midhali tena inasema kwamba tumepewa nafasi ya kupiga kura, lakini uamuzi wa mwisho inamaanisha kwamba ni Mungu ndiye anayeamua. So unakuta kwamba exercise ambayo tumekuwa nayo katika nchi hii wakati tumeenda kuchagua viongozi ni kitu ambacho Mungu mwenyewe aliweza kuordain na akaweza kusema kwamba kweli kura inaweza kukata ugomvi ama kura iweza kutenganisha watu ambao wanajaribu kuzozana ni nani ni nani, alafu kura inakata ugomvi. Na jambo lingine katika kitabu cha tunapoangalia katika katika Agano Jipya pia tunakuta mavazi ya Yesu ilipigiwa kura kati ya wale askari walipokuwa wamekaa chini wakachukua mavazi ya Yesu wakaweza kutimiza maandiko ambayo ilikuwa imetabiriwa katika Zaburi ya kwamba mavazi yangu waliweza kuyapigia kura. Tunapokuja katika kanisa linapoanza Matendo ya Mitume tunaona kwamba katika sura ya pili Petro alisimama miongoni mwa mitume akamwambia kwamba mmoja wetu ambaye alikuwa amesabuliwa kuwa au katika huduma huu aliweza kujitoa, na lazima tufanye jambo ya kwamba tuweze kujaza pengo ili ya kwamba tusiwe tupungukiwe. Kwa hivyo waliamua kuchagua watu wawili na wakaweza kuomba na wakapiga kura. Waliweza kuchagua Justus, wakachagua Matthias, na walipoomba wakamaliza wakapiga kura, ile kura iliweza kumkia nani? Matthias. Kwa hivyo tunaona kwamba hili jambo la kupiga kura si tu secular thing, ni kitu ambacho kiko divine. Na kwa hivyo mtu anapochukua nafasi ya kwenda kupiga kura yake ama anaenda kuchagua kiongozi, ndio katika akili zako unaona kwamba unataka fulani, lakini Mungu ndani ya moyo anachagua ni nani ambaye anayefaa kwa wakati fulani na saa fulani. Hivi ni kusema nini? Unapoangalia katika nyumba ya Jesse, wakati Mungu alichagulia mfalme, alituma mtumishi wake ambaye ni Samueli. Kumbuka Samueli alikuwa ameordain nani? Saul. Kwa hivyo alipoenda kwa nyumba ya Jesse aliangalia nje, akaona kwamba huyu anafaa, huyu afaa. Lakini Mungu akamwambia hapana. Huyu hastahili. Mtu ambaye anayestahili ni yule ambaye nimechagua kutoka ndani ya roho yangu. Kwa hivyo Mungu alimpigia kura mwenyewe katika nyumba ya Jesse Daudi akiwa mdogo. Sasa unakuta kwamba katika uongozi wowote ule, uwe mdogo ama uwe mkubwa, ni Mungu ambaye ameweka mafuta juu ya mtu. Si kwa sababu umesoma, si kwa sababu uko na mali, si kwa sababu ya kabila, si hapana. Hilo ni jambo ambalo Mungu mwenyewe ameshalipangia. Kwa hivyo katika nchi ya Kenya unapoangalia kwamba tuko na historia. Maana huu ni mwaka wa 50 tangu tunyakulie uhuru. Na tunyakulie uhuru katika mwaka wa 63 na hii ni mwaka 13. Kwa hivyo katika miaka 50 kuna dispensation katika ulimwengu wa roho. Maana Biblia inasema ya kwamba mwaka wa 49 kutakuwa kuachilia kizazi kile kizee kiingie kizazi kipya. Na natumaini ya kwamba hicho ndicho kitu ambacho kinachoendelea hata ulimwengu mzima. Tunapoangalia kule Amerika, Waamerika waliweza kufanya uamuzi wakabadilisha utawala ukarudi kwa vijana. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba tunapoangalia hali vile inavyoenda, tunavyofika katika uchaguzi wowote ule, uwe ni kwenye kanisa, uwe ni kwenye vikundi, popote pale uchaguzi unafanywa, kura inapopigwa, piga kura, lakini mwenye kufanya uamuzi ni Mungu. Yeye ndiye anayejua ni nani anafaa, ni nani anastahili. Thank you.